Rais wa Comoros ameweza kuingia kwenye taifa la Kenya siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Sasa taarifa ikizidi kuelezea kwamba amekuja kuzidi kufanya mambo mengi, kiwemo mojawapo ya zile ambazo ni kuweka miradi sambamba na taifa la Kenya na kuweka uhusiano mwema kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Comoros. Kama tulivyotaarifiwa na kampuni kubwa ya kuweza kutoa matangazo sahihi nchini Kenya, ilizidi kuelezea kwamba rais huyo ataweza kukutana na Rais Ruto pamoja na viongozi mbalimbali katika taifa la Kenya. Nikinukuu taarifa ya Honorable Florence Bore, alisema hivi: "It was an honor to receive and welcome His Excellency Azali Assoumani, President of the Republic of Comoros, head of the International Development Association EDA to one moja kwa moja ambayo itafanyika Nairobi." Kama unafahamu kwamba hii ni furaha kubwa, sababu fahamu kwamba wakati jamaa kama huyu anakuja nchini Kenya, mu rais anafanya uhusiano mwema kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Comoros, na hii ni kitu ambayo kwa kweli ni nzuri zaidi. Huko hata kuzidi kujiri, tumia fursa hii kwa kuzidi kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe.